Ujambo mwanafunzi wa darasa la 5. Natumai uko mzima pamoja na wazazi pale nyumbani. Nachukua fursa hii kukaribisha katika kipindi chetu cha leo ili tujikumbushe mambo kadha wa kadha katika somo letu la Kiswahili. Kumbuka wakati uliopita tulijifunza kuhusu ngeli ya uzi. Hiyo ni sarufi. Ngeli ya uzi. Lakini leo hii tunataka tujifunze au kujikumbusha baadhi ya ngeli zingine kama ngeli ya li ya. Sarufi yetu ya leo ni kuhusu ngeli ya li ya. Na kabla hatujaendelea, yafaa umejiandaa na vifaa vya masomo kama vile kitabu cha kiada, daftari na kalamu. Natumai wanafunzi wa darasa la 5 mko tayari ili tusafiri pamoja. Naam. Ngeli ya li ya. Ngeli ya li ya. Ngeli hii hutumika katika sehemu mbili kuu. Ngeli ya lia hutumika katika sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza au kundi la kwanza ni yale majina au nomino ambazo mwanzo wake hutumia silabi tofauti tofauti, lakini katika wingi huanza kwa herufi ma au me. Ma au me. Nitarudia. Kundi la kwanza la majina haya, mara kwa mara katika mwanzo hakuna utaratibu fulani, majina yanaanza kwanza kwa herufi tofauti au silabi tofauti. Lakini tunapobadilisha nomino hizi katika wingi, kumbuka umoja na wingi, katika wingi basi hufuata utaratibu fulani na mianzo yake huanza na ma au me. Ma au me. Nitatoa mifano huku tukitunga sentensi. Mifano. Mfano wa kwanza, kuna neno tunda. Tunda kwa wingi ni matunda. Tunda, matunda. Tunda, tunda moja. Tunda moja kwa wingi ni matunda. Tunda moja, matunda mawili. Kumbuka umoja na wingi. Tunda limeiva. Tunda limeiva. Matunda yameiva. Tunda moja ni tunda, kwa wingi ni matunda. Tunda tamu. Matunda matamu. Tamu matamu. Kumbuka kivumishi cha sifa tamu.
tamu. Tunda tamu, matunda matamu. Natumai hapo umeelewa. Mifano mingine. Shati jeusi. Mashati meusi. Shati jeusi, mashati meusi. Rinda jekundu, marinda mekundu. Dirisha linapendeza katika umoja, wingi, madirisha yanapendeza. Natumai tunaelewana vizuri. Kuna mifano mbalimbali katika ngeli ya li ya hasa kundi la kwanza. Joho limenunuliwa, majoho yamenunuliwa. Umbo limechorwa, maumbo yamechorwa. Hiyo ni mifano mizuri katika kundi hili la kwanza. Je, ungependa kula tunda langu? Kumbuka, kula matunda ili upate afya njema. Maana kuna virutubishi mbwa katika tunda hili la limau. Kundi la pili. Kundi la pili la ngeli ya lia ni majina ya kawaida au nomino za kawaida zinapobadilishwa katika hali ya ukubwa. Nitarudia. Ikiwa majina ya kawaida au nomino za kawaida kubadilishwa katika hali ya ukubwa, basi nomino hizi huwa katika ngeli ya li ya. Mfano, mtu katika hali ya wastani. Katika hali ya kubwa itakuwa nini? Jitu. Mtu jitu. Mfano katika sentensi, mtu yule anakimbia. Katika hali ya ukubwa itakuwa jitu lile linakimbia. Kidole, kidole kinauma. Kwa ukubwa ni dole, dole linauma. Dole, dole linauma. Natumai tunaelewana. Mfano mwingine, tukibadilisha majina haya katika hali ya ukubwa, nimetaja neno mtu, jitu, kidole, dole, mtoto. Katika hali ya ukubwa itakuwa nini? Toto. Mtoto yule ana kichwa kikubwa. Katika hali ya ukubwa itakuwa nini? Toto lile lina jichwa kubwa. Tukumbuke hayo maagizo. Mfano mwingine. Mfano mwingine. Nimetaja mfano wa kwanza wa kidole. Mfano wa pili nikatoa mtu. Mfano wa tatu nikatoa nini? Hebu niambie. Maana naona unakodilia macho. Kidole, mtu, alafu nini kingine? Basi kazi kwako. Tunaelewana vizuri? Nitarudia. Nimesema vizuri ya kwamba majina au nomino za kawaida zinapobadilishwa katika hali ya ukubwa, basi majina haya au nomino hizi
kuchukua ngeli ya liya. Au tunaorodhesha katika ngeli ya liya. Mfano mwingine, ndege. Ndege amepaa angani. Ndege au nyuni, kiumbe. Ndege amepaa angani. Katika hali ya ukubwa itakuwa nini? Ndege. Ndege limepaa angani. Ndege limepaa angani. Mdomo. Mdomo. Ukubwa itakuwa nini? Domo. Mdomo. Domo. Ndege limepaa angani. Madege yamepaa angani. Ndizi katika hali ya wastani. Ndizi. Lakini tukibadilisha katika hali ya kubwa itakuwa nini? Dizi. Ndizi. Dizi. Dizi limeoza. Madizi yameoza na kadhalika. Ni vyema tujue baadhi ya majina au nomino ambazo ziko katika ngeli ya li ja. Nimesema kundi la kwanza nomino za kawaida, na mara kwa mara tunapobadilisha katika wingi huchukua utaratibu wa nini? Ma au me. Mfano, jiwe, mawe, jicho, macho, dirisha, madirisha. Alafu kundi la pili ni zile nomino ambazo ni za kawaida, lakini tukizibadilisha katika hali ya ukubwa, basi nomino hizi hurudishwa katika ngeli ya li ja. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Basi wanafunzi wa darasa la tano, kama kawaida, baada ya kusikiliza kipindi hiki ni lazima tufanye mazoezi. Ninaomba katika ukurasa wa 21, hicho ni Kiswahili Mufti, ukurasa wa 21 kuna zoezi la kwanza, andika kwa wingi 1 hadi 8. Natumai umesikia yale ambayo yanastahili kufanyika katika ukurasa huu. Sina budi kuachia hapo hadi wakati mwingine. Kwa heri.